Samuel Yansin anapita nao Balama sasa mapinduzi. Balama mapinduzi! Wow! What a fantastic goal! Balama mapinduzi kipenzeli! Kama ulidhani amepiga shuti likiandikwa kwa penzeli umekosea. Ule ni wino wa moto. Ule ni muhuri wa moto. Bao kali sana. Akifunga kwa mara ya kwanza katika dabi ya Kariakoo. Ni bao la kimaajabu. Bao ambao wana Simba wanafumba macho. What a hit! Tazama kosa ambapo limeanzia. Kevin Yondan. Ame drive vizuri nje ya 18. Ah! Akakunjua shuti lile. Aish Manula ameenda wapi? Usifuate hiyo Aish Manula, unaweza kutegua nyonga tafadhali sana. Imemkataa.